muda tayari umesonga zaidi. Kweli, na hiyo plan, nadhani mpaka mwakani nitakuwa nimeshafanya hivyo kwa sababu mwenyewe natamani sana kuwa na mtoto mwingine. Yes, hata Paula ananisumbua kila siku. Anaambia hivi, mama ukitokea umekufa sasa hivi unaniacha na nani? Kwa hiyo soon nitafanya hivyo. Penye unapotarajia kupata mtoto lazima kuna baba pembeni. Hivi karibuni umekuwa kimya sana kuweka mahusiano yako ya wazi. Ni nani labda sasa watu wamjue? I think mimi sipendi sana kuonyesha mahusiano yangu kwa kwenye mitandao na and all that. Lakini niko na mtu. I'm dating. Then a very serious relationship and I'm happy. Yeah. Umevalishwa pete? Ikitokea watu wanataka yani lazima watu wajue, watamjua. Labda kuna issue fulani muhimu, watu lazima waone, watamuona. Lakini yeah, I'm dating. Kwa umevalishwa pete tayari? Hiyo jamani siwezi kusema. No comment. Tunataka tujue maana unaweza kuvaa pete mwaka, miaka miwili. Na na na, siwezi kusema. Lakini kwenye Okay.